Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam akatuonya tusiongeze mambo mapya katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala alipomtumiliza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alitekeleza wajibu, na juu yake akatuonya kwamba dini hii imekamilika, musilete mambo mapya, kama ilivyopokewa katika hadithi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam alipokuwa akisimama juu ya mimbar, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu fi sahih Muslim, asema Rasul akisimama juu ya mimbar alikuwa akisema, amma ba'd fa inna khayra alhadith kitabullah wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalalah. Ar-Rasul alikuwa akituonya, akiwaambia waumini, maneno mazuri, ikiwa wataka kupata maneno yale kwa mazuri, basi rudieni Qur'ani. Utikisoma Qur'ani utapata maneno yaliyotukuka. Na ile njia bora ambayo mmoja wenu anataka kufuata katika maisha yake, mtu ajiuliza, njia gani nifuate ni kuwa karibu na Allah? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kweli wataka kuwa karibu na Allah, na wajiuliza njia gani nipite nimfikie Allah, nipate ridha zake na nipate janna yake, Ar-Rasul asema, msitafute njia nyingine, chukueni njia yangu ambayo Allah amenituma nayo. Kando na hayo, Allah Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa shadu al-umuri muhdathatuha, na katika mambo ile kwa shari ni mtu aje na njia nyingine tofauti na njia yangu, na hii itakuwa ni bid'a, itakuwa ni uzushi.